Mbona ni chizi au taila? Mimi sio chizi wala sio taila. Bigi, nina ujauzito wako. Tutembea lini mimi na wewe? Bigi, koko kanambia kila kitu. Nafahamu kila kitu kinachoendelea. Kila kitu nakijua. Mhm. Ndio. Okay. Sasa nisikilize vizuri. Sawa. Ile mwanzo na mwisho kwenye mpango pale. Ikikuwa na next time nakuitia mwizi. Naomba nisikilize. Bigi, naomba nionee huruma. Poka. Bigi, naomba nionee huruma, sina kwa kwenda mwanzio. Nenda. Nisikilize. Alilia huko. Ni mpumbavu hana adabu ile mtoto. Bigi anakuja hapa anataka kazi, naambia kazi hakuna lazimisha. Anaambia wao maisha magumu sasa kwa mimi nimemzaa mimi. Mimi ni babake. Hakuna kazi. Twende bigi. Samani, kwa majina naitwa Zuri. Najua pengine unifahamu, ndo mara yako kwanza baada kuonana na mimi. Ila nilikuwa nina shida. Hii hali unayoiona hapa ni kwa sababu ya mume wako. Mume wangu? Ndio. Mume wako alishirikiana pamoja na rafiki yangu. Kuna kitu alikifanya. Mume wako kama niliingilia. Hivi nikaweza kupata ujauzito. Hivyo unavyoniona hapa sina msaada wote. Nyumbani nimefukuzwa. Shule napo pia sisomi, nipo tu na tanga tanga. Hivyo nakuomba dadangu, ujaribu kuongea naye kama yupo hapo basi atoke niweze kuzungumza naye. Shida yangu mimi ni huduma tu kwa ajili ya hiki kiumbe hapa. Nimekuelewa mdogo. Pia pole. Asante. Lakini pia ule mtu ambaye unamzungumzia sasa hivi ametoka. Ila baadaye akirudi mimi nitajaribu kuongea naye. Atakachoniambia basi baadaye urudi tena ili tujue tunafanya nini. Sawa dadangu, lakini mimi sina pa kwenda, maisha yangu ni magumu sana. Na kuomba kama mwanamke mwenzangu, msaada wako ni muhimu sana kwangu. Kama utajali uende alafu baadaye utarudi. Sawa dadangu, hamna shida. Asante. Karibu.
nataka tuongee. Baby, hatuwezi kuongea bado, maana kidogo na kazi hapa. Nataka tuongee sasa hivi. Sawa, nakusikiliza. Hivyo najua mimi nakufahamu vizuri sana. Ndio, ni kweli. Okay. Basi mimi naomba kujua kitu kimoja. Ule ujauzito ni wako au sio wako? Ujauzito? Msikuelewe unanichanganya. Ujauzito upi? Usitaki kuniambia ujue lolote kuhusu ujauzito. Yaani sikuelewe unanichanganya. Kwa kitu ambacho umekitenda ukijui kabisa ama ukielewi. Baby, you know what? Honestly, I'm so tired and niko busy na kazi. Can you please go direct to the point? Niambie shida nini? Nikuelewe. Okay, ni hivi. Yule binti uliyokuwa unazaa naye jana pale, alikuja na leo hapa nyumbani. Ambaye ni tena leo? Ehe, amekuja hapa nyumbani na anadai ule ujauzito ni wako. Na nina imani unafahamu kila kitu. Ujauzito? Eh. Hey. Ujauzito upi? Kwa wale chochote kuhusu ule ujauzito aliyokuwa nao. Ebu, ebu, baby, please usinichanganye. Yule binti kaja jana anakuja kuomba kazi. Si ndio? Nikamwambia kazi hakuna. Kwa leo amekuja tena na sala nyingine anasema kwamba yeye ni mjamzito. Asa Asa hizi ni shida. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Yeye ujauzito kwangu mimi. Mimi. Ha? Kwa Mungu kuna watu ni wajabu sana jamani. Eh? Dhambi. Yaani Hebu ngoja kwanza. Usinijua kama mke wangu ameanza kuamini upumbavu. Kabisa jana nilikwambia kwamba yule mtu alikuja ameomba kazi, nikamwambia kazi hakuna. Leo unaleta anasema yeye ni mjamzito kwa sababu anasingeongea hivyo kuanzia jana. Kwa hiyo kumbe kitu cha kuona tu jana kama tojozito hapo hapo au sijaelewa. Maana ndo for the first time namuona kwenye macho yangu. Sijai kumuona yule binti mimi kwanza nimezaliwa. Ndio namuona jana for the first time. Sasa maswala ya mimba tena atoka wapi? Hebu acha msiara. Mimi niko busy. Nisikilize mume wangu. Usichojua yule binti sio mtoto mdogo. Ameruka nyumba ngapi mpaka amefika hapa? Amekutana na watu ngapi barabarani mpaka jana akakufuata wewe? Sikiliza nikwambie, kuna option hizo mbili za kuchagua. Unipoteza mimi ama kukubali ukweli kuhusu hili jambo. Na nina imani unahusika. Baby, embo, njoo basi. Huyu anataka